Gavana wa nne wa kaunti ya Nairobi hii leo amefungua rasmi kikao cha bunge la kaunti. Alianza kwa kukagua gwaride la serikali ya kaunti. Ni wiki chache baada ya NMS kuvunjwa na majukumu yake kurejeshwa kwa serikali ya kaunti ya Nairobi. Sasa Gavana Johnson Sakaja anataka uchunguzi ufanywe jinsi deni la zaidi ya shilingi bilioni 16 liliachwa. And you'll help me audit, Senator, how they got 16 billion pending bills in 2 years. And we must put place measures to prevent further escalation of these pending bills. Katika hotuba yake ya kwanza kwa bunge hilo ameelezea kusikitishwa kwake na jinsi ukusanyaji ushuru haujakuwa ukitiliwa maanani. And we will soon be launching a new revamped system of revenue administration in the next week. Ili kupiga jeki biashara katika kaunti hii, Sakaja ameahidi kuboresha mazingira kufanyia biashara. As part of the measures towards easing cost of and convenience of doing business, we have also made progress towards creating a unified single business permit so that traders and SMEs do not have multiple licenses for them to trade. Kuhusu kero ya taka, Gavana ameonya wale wana uzoefu kwa kutupa taka ovyo. Joel Chacha, Runinga ya K24, Nairobi.